Niaje watu wangu wa nguvu, ni samtola dapo hivo katika ndani ya The Pluto Show. Nikisema chonjo chonjo, unasema wazi jo. Chonjo chonjo? Wazi jo. Chonjo chonjo? Wazi jo. Wazi jo. Mina, hata mi unichapia chonjo chonjo, nisema wazi. Chonjo chonjo. Wazi jo. Aya, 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 aya. Sasa nikuulize, unaitwa nani? Cindy. Cindy. Eh? Unasoma? Nishamaliza. Kumaliza masomo? Kama high school. High school. Si ungesema high school. Kwa nini? Sijui nimemaliza. Umemaliza? Eh. High school. Eh. Yesi kumaliza. Ni. Hiyo ni kukuja nyumbani. Sawa. Ni kukuja. Aya, una date? Mm-hmm. Ume date for how long? 1 year. 1 year. So ume date 2020 yote? 2021. Oh, 2021 yote. Mm-hmm. Oh, saizi tuko 2022? Mm. Aya, so mtu wako anaishingi wapi? Thika. Thika, saizi yako Thika? Voi. Saizi yako Voi. Anaitwa nani? Jay. J. Jason. J, J, hivyo tu J. J, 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 like letter J. Eh, J, J. Okay, acha tumuite tu J venye nimesikia anaitwa J. Aya, so saizi umesema kwa Voi, lakini anaishingi Vika. So nataka tumpikie simu, tusikie kama ako loyo. Ya tutamchapia, tuko na demi yake. Tuko na Thika. Eh? Tumchapia, tuko na demi yake hapa Thika. Tusikie venye atasema. Na kwa nini usikuje saidia yetu? Sipendi. Kwa nini? Napenda vile niko. Hivo tu? Ya, hivo tu. Nilikufanya ukaenda hiyo saidi ingine na si saidia yetu. Ni hivo tu, si mtu anajijuanga. Kujijua tu? Hmm. Tuka class 5. Eh. Hey. Unajijua? Sasa hii ulikuwa hivi kutoka class ama class 5. Class 5. Mm. So hiyo ni miaka kaka kwa msaidizi. 10 years. Wow, hiyo ni noma. So in future uta change. Si plan bado. Uja plan bado. Mm. Lakini uta change. Mesikia haja plan lakini atakuja sasa. Ta change. Na watoto maadhi akisema nataka watoto. Yeye tutapanga na yeye. Nani Jay? Eh. Tutapanga na Jay. Mafans mnaona. Ni ngumu hivyo. Ni ngumu hivyo. Mm. Leta N. Watu wangu mimi sijai kuwa na leta L. Si ndo nimefanya kitu ya kwanza lakini nimeona ati wewe ni G. Ah yeye. Yetu ni G. Oh, unajua mimi sijai kuwa kwa hii maneno kama hii. Lakini mimi nataka kuja saidi yetu sasa. Si unataka ni mimi. Ya, we taka tu. Oh, mimi nitaka tu. Lakini iko sawa, nimeona leta L wako wako loyo, huh? Na wako safe. Lakini iko sawa, lakini ukifikiria tu kuja saidi yetu, utatukuta. Juya. Juya watoto. Tuta adopt. Nani ako na simu iko na credit hapo? Anisaidie. Aya, acha tumpigie na hii. Hii iko na credit, eh? Alafu kuna kitu niko nataka kukuuliza. Wewe ni kataite na wewe ni kaluze. Titan. Unajua aje? Sinajua. Aje. Simuulize. Amu uliambiwa. Niliambiwa. Sio nitamuuliza. Mm. Akisema ni wewe nitamuuliza. Mm. Eh? Mm. Akisema kaluze. Aya utaambia hapa. Ukiongea na nguvu watasikia. Sasa ni mimi namuongelesha. Ni mimi. Wewe utaongea. Sawa.
dujui namba ya bei wako na kichwa. Shika. Wewe usiongee ama kucheka. Sawa. Wewe utulie tu hapo, kuwa mtulivu eh. Hello, ni aje? Poa sana. Ni aje je? Poa. Uko fit? Niko fit. Okay, naitwa Kemani. Aha. So nimekupigia simu eh? Aha. Niko dhika. Mhm. So nimepatana na DM yako. Mhm. Akanichapia na kupenda sana. Mhm. So kwa heshima eh? Mhm. Akasema useme jina yake. Ajua kwa peke yake. Oh, sio niitwa Cindy. Wah. So nikuulize. Aha. Anakuwa ni katite na manikaluze. Hebu rudie swali. Ndio nakuuliza. Aha. Ni katite na manikaluze. Wow. Titan. Ah, fana hiyo no venye umekaa before useme. Si nimesema ni venye like. Like boom, eh? Mhm. Ah, okay, nikisema chonjo chonjo useme wazi jo, eh? Sawa. Ah, chonjo chonjo. Wazi jo. Ah, hujasema fiti. Chonjo chonjo. Wazi jo. Ah, hebu ongea na mtu wako. Hello. Hello. Samsho ongea. Wewe ni mafi. Nee. Sawa. Si mchapia kitu poa bana. Sasa acha nimwambie. Sawa, nakupenda. Nakupenda pia. Ah, bye, take care. Hiyo ni uongo. Take care tu. Simseme kitu kingine. Sina nimemwambia nampenda. Sina kupenda J. Nakupenda pia. Ah, wow. Pia mimi nawapenda pia. Aya aya. Sawa. Poa. Ujume ni istua. Mbona? Mimi naongojea sauti ya kijala. Eh? Eh, ni hivyo ni hivyo. Iko hivyo? Iko hivyo tu eh? Mm. Eh, ni leta L. Sawa basi. Sawa. Eh. Aya aya, tuko hebu chapia sisi tuko nini ndani ya The Pluto Show. Tuko ndani ya The Pluto Show. Na watu wakuwe loyo. Na mkuwe loyo. Kabisa. Kabisa, kabisa. Hebu chapia nini chonjo chonjo. Chonjo chonjo. Wazi. Mkuwe loyo. Wazi jo. Aya.